education. Na mwesi watu hapa watu wanazungumza kwa kuwa masomo yapunguzwe, kuna vitu vinakosekana, haviwezi na kweli havipati muda wa kutosha. Kwa hivyo nahisi isekande education yetu mbali ya mtaala, lakini natuangalia ni sawa kuwa hivi tulivo, yani kwa watoto wote wanasoma form 1 mpaka form 4 wanasoma masomo Kiswahili, geography, historia, chemistry, biology, physics. Maana huko kama ni moja tu, lazima tunafikiri it's time tuweke to diversify. Kama kuna kwa na zile options, kama tunafikiri kuna michepuo. Hii michepuo isionekane kama ni michepuo ya wanafunzi labda mahoda, la tu diversify kiasi cha kuwa tuna secondary education zinatoa masomo tofauti. Siwe zote zinatoa masomo ya aina moja. Tuwena tuangalie kama kutakuwa na secondary education zinatoa technical education, kwa sababu tujua katika population kuna kuwa na wanafunzi tofauti, wana interest tofauti, wana uwezo tofauti, na itasaidia hata kupunguza kwenda hayo masomo. Wasiwe wote na nbara kiasi cha kuwa hata zile resources za tufanya tuzi stretch, kwa sababu kuna watoto wote wasome biology nchi nzima na bado una walimu tele wa biology. Lakini unapoanza kuzi diversify kufanya certain secondary schools watasoma hivi, secondary schools nyingine watasoma hivi na secondary school. Kwa sababu hawa wanafunzi wanatofautiana. Kuna wengine kweli wanaweza kuwa miani kusema tuwe tuna stream katika hizi secondary education yetu. Tusiwe tuna mfumo mmoja tu, tuwe na mfumo ambao utakuwa na vipawa, utakuwa na watu ambao watakuwa wanafanya elimu ambayo ya second wataishia kwa matechnician kwa nini, na wengine watakuwa, maana mambo yako mengi. Sasa kama sasa hivi hii ni 21st century, mambo yako mengi. Tusibaki na mfumo wa secondary education ambao sisi tumesoma katika 20th century, maana sisi tumesoma mfumo huu, na nafikiri tupate mfumo mwingine wa secondary education uliokuwa sio huu tulionao. Na nafikiri utatusaidia haya mambo yote ambayo watu wanayazungumza yakaweza kupaya implement. Kwa sababu wanazungumza kwa masomo mengi 11 kweli, lakini utareduce vipi? Kwa sababu lazima tuangalie mfumo huu tulionao. Ni sawa wa nchi nzima Tanzania wanafunzi wote kusoma namna moja, au tuwe na mfumo ambao utakuwa na optionals, au utakuwa na skuli tofauti za secondary zinatoa masomo tofauti, na watoto watapata muda mwingi wa kujifunza hizo competence.